Kabla kukutambulisha kwa wageni, tuvuke tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Hezron Kimari amezungumza na wenyeji, tuwasikize. Ruto alipochukua hii nchi alituambia ni hasela atafikisha maisha. Inakuwaje mpaka sasa maisha yanazidi kwenda juu? Swali lingine mimi nazidi kuuliza, wale mama mboga, wale mahasala, wale boda boda walikuwa wanaambiwa atamshwa maisha bottom up. Hiyo bottom up iko wapi? Mbona bado hawa tunaona kwa maisha yale yale wanazidi kuteseka? Na Ruto kenye mimi namuomba, kama angekuwa anapenda wananchi kwa sahihi angejiuzulu aondoke hiyo serikali. Hii serikali kwa hii miaka miwili hatuoni kitu chochote ambacho kinatufaa sisi kama wananchi. Ukiangalia hali ya maisha imekuwa chini zaidi ya wakati ama nyakati zote zilizotangulia. Tukiangalia kina mama, vijana, yale mateso ambayo wanayopitia, zile ghadhabu wanazozipata, kusema kweli ni masikitiko makubwa sana. Kile anachotarajia kufanya hakijawezekana kwa urahisi kwa sababu ya mvutano wa kisiasa. Kuanzia tangu baada ya general election ni mvutano, maandamano na shida za pande hii na pande hii. Mambo ya kuandamana mpaka sasa bado yanaendelea. Haya yote yanaletwa na siasa, lakini president mwenyewe hajapatiwa nafasi ya kufanya maendeleo yake, malengo ya kutimiza malengo yake vile ambapo aliweka kwa wakati wa kampeni. Matumizi ya rasilimali, matumizi ya fedha ama ukusanyaji wa fedha za serikali ya Kenya, ushuru hautekelezwi kulingana na vile inavyotakiwa. Hatuoni maendeleo, bali tunaona magari makubwa makubwa na watu wakinunua mashamba na wakijenga manyumba yao, na wakisemekana kwamba mara nyingi akaunti nyingi zinafunguliwa nchi za nje na uchumi huo huo unatumika kutoka Kenya, ambapo hatuoni kwa nini ESCC haifanyi kazi yake kikamilifu. DCI hafanyi kazi yake kikamilifu. Auditor General akifanya kila akifanya mahesabu yake, akieleza vile nchi imeporwa na vile matumizi yanatumika mabaya, asasi za kisheria hasa za utekelezaji wa jinai na nini haifuatilizwi. Na tunashindwa kwa nini watu wanaachwa uhuru namna hiyo, kama ambaye huo ushuru ni wao. Na inatakiwa ESCC wafanye kazi yao. Naam, ndio hisia za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Wewe hisia zako ni gani? Tutazidi kuzi